Hello, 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 hello. It's Vitalio Profits Engineering. This is our pellet machine. Hii ni mashine yetu ya kutengeneza chakula cha tambitambi. Kama mnavyoona, hiki ndo chakula ambacho tumetest hapa katika hii mashine. Tukipima flow rate, hii inakuja kutuletea, inazalisha kilo 150 kwa lisali moja. Mashine hii iko vizuri kabisa, kila kitu kimetestiwa, naona kwa sasa kinaenda vizuri. Now tunaenda kwenye finishing. Jana umeme ulikuwa na shida, lakini kwa pellets aina mbalimbali kuanzia kilo 100 mpaka kilo 2000, kwa maana tani 2 utazipata. Tunatengeneza complete plant, kwa maana utakuwa na hopper ambayo inaweza ikaleta material hapa, utakuwa na mixer itachanganya material yako, then utamleta katika mashine, itakuletea pellet na utastore, kwa maana kwamba utumie kwa muda wowote utakao kulishia mifugo yako, ima awe poultry kwa maana ya kuku, bata na kadhalika, jamii hiyo ya ndege, na unaweza kulishia wanyama ruminants kwa maana ya ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika. Karibuni sana, tunapatikana kwa namba 0713902481. Tuko hapa Msewe Darajani, Vitalio Property Engineering, Mr. Possible. You are welcome. Asante.